Kamera kwangu, nataka niulize swali ambalo naomba nijibiwe kwa utaratibu tu, taratibu bila miemko ya kisiasa. Nauliza swali ambalo naamini kwamba nitapata majibu. Naona kamera inaniangalia kweli. Ramsey. Naam. No reform, no election. Ndio. Vipi huko? Sasa unajua no reforms, no election. Wanamwambia nani? Unajua nadhani natakuwa nikujibu kweli kwa utaratibu. No reforms, no election. Wanamwambia nani? Wanatakuwa wamwambie nani? Sasa sijajua, ndio maana nimeuliza kwamba je, hii ni kauli inaenda kwa wananchi au inaenda kwa serikali? No reforms, no election. Wanapomlenga Daktari Samia Suluhu Hassan wanakosea. No reforms, no election. Wanapokilenga Chama cha Mapinduzi wanakosea. Na mimi hii ni mara yangu ya kwanza najibu hilo swala la no reforms, no election. Na nimepekua sana, sijaona hiyo kitu. Sijawahi, kwa sababu sioni na mahali popote ambapo tunaingia. No reforms, no election inatakuwa viombe vyama vyote vya siasa vinaomba kupitia kwa msajili wa vyama vya siasa ili ipelekwe bungeni. Sasa huyu msajili wa vya siasa huyu ndio tuko tumfuate sisi vyama vyote. Tunaomba bwana, no reforms, no election. Tunaomba yani utuite sasa, sisi miaka yake 10. Hatumpi tena 5, tunampa 10. Kwa hiyo ni kuendelea kujichanganya. Ukijichanganya yani tunampa mama huyu 10. Silisema 5, tunampa 10. Kwa hiyo no reforms, no election, nataka nikwambie haiko namna yoyote CCM inaweza ikajibu. No reforms, no election, wamwambie msajili wa vyama vya siasa, msajili wa vyama vya achukue kama iende bungeni. Sasa tuko kwenye bunge la budget. Si ndivyo? Tuko kwenye bunge la budget. Sasa hizo reforms za masuala ya kiuchaguzi zinafanyika lini? Wamemwambia lini msajili wa vyama vya siasa? Kwa hiyo sisi nasema ni kujichanganya. Na kwa vile wanataka kujichanganya kwenye hili, Samia itakuwa tena 5. Tunampiga Samia 10. Sababu wamejichanganya, na sisi kwa Chama cha Mapinduzi sisi inakuwa ni faida. Ni faida kubwa sana ya no reforms, no election kwetu, ni faida kubwa sana. Na nataka nikiri, niseme ya kwamba ifike mahali sasa huyu msajili wa vyama vya siasa nchini. Unajua kuna usemi mmoja sisi watoto wa mtaani tunasema, mbwa akicheza sana na mbuzi anasahau kubweka. Anaweza kalia kama mbuzi. Yaani anasahau kubweka. Kwa analia kama mbuzi. Absolutely. Analia kama mbuzi. Kwa sababu anaocheza nao kila siku nani? Mbuzi. Msajili wa vyama vya siasa arudi ule ulezi wake wa vyama vya siasa. Arudi. Sijasema sasa msajili ni mbwa na sijasema nani ni mbuzi. Nimesema tu mbwa akizoea kucheza sana na mbuzi usahau kubweka. Msajili wa vyama vya siasa arudi. Akae na hivi vyama vya siasa ikiwemo na CCM. Yeye ndo mlezi. Yeye ndo anapekewa mapendekezo yale. Yale mapendekezo wanakaa wadau wote wanapeleka bungeni. Kwa hiyo msajili kwa kweli asisahau ulezi wake kwenye. Mbona kama umeniangalia kwa huruma, kwa sababu nenda kwenye message. Kama una swali, haya uliza swali kwa ufupi ili tukasome message wasikilizaji wasije wakatumind. Swali lilikuwa nauliza kwamba vipi ushirikiano wenu na vyama vya siasa hapa mkoani Arusha? Sasa shirikianeje? Tuna ushirikiano mzuri. Sisi tuna ushirikiano na vyama vingine vyote. Ndani ya nchi na nje ya nchi tuna mashirikiano mazuri sana. Kwa hapa Arusha sisi mashirikiano ni mazuri, na nadhani hata juzi kulikuwa kuna kinaitwa Baraza la Ushauri la Mkoa, RCC. Lilikuwa lilituita vyama vyote. Niliwaona watu wa Chauma pale, niliwaona watu wa UDP pale, niliwaona watu wa Chadema pale, niliwaona watu wa CUF pale. Maana yake kuna ushirikiano. Na sisi hatuna namna tunaweza kuingiliana, kwa sababu wao wanafanya vikao vyao, sisi tunafanya vikao vyetu, wanafanya mikutano yao, sisi tunafanya ya kwetu, na shughuli hizo zote ndo zinaleta chachu ya kumfungua mwananchi kujua hivi. Unajua hivi vyama vya siasa ni habu tu. Habu ya kumfungua mwananchi kwamba kwenye gari letu, nadhani magari yote yanaelekea Dodoma, yanaondoka saa 12. Lakini gari zetu sisi litafika saa 5.
huo ni uhodari wa dereva. Kwa hiyo tunawaeleza watu ni magari ni yale yale. Ni vyama vya siasa vyote. Kwa hiyo tunapoenda ni Dodoma. Sasa uhodari wa dereva, umahiri wa dereva ndio utakayemfanya abiria achague gari lipi la kupanda. Na nataka niwaambie watu, gari letu, basi letu la kuelekea Dodoma liko imara sana, likiongozwa na dereva mahiri, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na wasiwasi zidi ya safari yetu kufika tena kwa haraka na usalama.